Tunaendelea na tutorial yetu ya jinsi ya kutumia free firewall kwa ajili ya kucontrol zile traffic katika office au organization yoyote ile. Na sehemu tulofikia, nakumbuka tulifikia mpaka tumetengeza tayari, tumesha install hii ipfire katika virtual machine yetu. Sasa hivi kilichobakia itakuwa ni jinsi gani sasa ya kuiaccess hii ipfire kwa kutumia web browser. So but before ya kuendelea, ningetaka kuonesha tu jinsi gani kwa pengine umetaka kuchange green IP address. Mwanzo niliweka IP address hii, lakini sasa nataka kuchange IP address. Ngoja kwanza tuone niliweka IP address gani. Na kucheck IP address ndio naandika tu if config, itakuonesha IP address tuliocheck ni 192 for green .168.2.4. Kwa hiyo kwa mfano nataka kubadilisha hii bwana, sitaki 4, nataka 3. Unaweza kaandika tu hapa set up. Ukiandika setup itakupeleka sehemu ya setup yako, utakwenda kuweka kwenye networking, then IP address, nataka kuchange IP address ya green, then okay. Hapo nitachange baada ya 3, baada ya 4 nitaweka 3, then okay, done. Ita restarting ile mashine yangu in terms of networking. Tuseme ya network tu itakuwa inafanya restarting kwa hapo. Kwa hiyo itachukua muda kidogo. Nadhani ikimaliza baada ya muda, tukienda kucheki sasa if config itakuwa tayari imebadilika. Baada ya 4 imeshakuwa sasa ni 192.168.2.3. Yes, tayari imemalizika. Tutakwenda kwenye quiet, then tayari tutaandika nini, code ya clear kwa ajili ya ku clear hicho. Then nikicheki sasa hivi if config itanionyesha sasa IP address baada ya 192.168.2.4 sasa hivi ni .3. So baada hapo sasa naweza nika clear tena, then nita restart mashine yangu au nita shutdown, then nitawasha tena unit 0 hii kwa ajili ya shutdown. Nita shutdown mashine yangu kisha nitaiwasha ili tuone jinsi gani inakuwa. Kwa hiyo tusubiri ifunge mashine, then niwashe tena tuone jinsi gani tunaweza tu access kwa kutumia web browser na kufanya configuration za filtration na program na configuration nyingine tofauti kwa ajili ya management ya network yetu. Okay, nadhani imemalizika ku shutdown. Kwa hiyo nitatakiwa ni restart tena mashine yangu. Nita restart ili nione vile inavyoanza baadaye, ili tuweze access hii web browser au hii ipfire kwa kutumia web browser. Kwa hiyo nita restart tena mashine yangu. Tusubiri start tu hapo. Nadhani imemalizika sasa hivi system yetu ku restart, tayari imesha start. Kitachofuata sasa ni kuingia kwenye web browser na kuiaccess kwa kutumia green interface. Una access wewe nini ipfire yako kwa kutumia green interface. Okay, kwa hiyo utafungua browser yako. Ukishafungua browser yako sasa, jinsi ya kuaccess unatakiwa uanze na https
// hapa sasa unaandika IP address ya ile green interface. Kama unakumbuka mwanzo tuliweka 4, baadaye tukabadilisha, baada 4 tukasema hamna, tunaweka 3. Kwa hiyo nitaandika 192.168.2.3, then utaendelea na port number. Port number ambayo inatumia by default ipfire inatumia 44444. Port number inatumia 444. Hii ndio port number ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kuaccess hiyo IP file. Nikipiga enter hapa itaniletea moja kwa moja kwenye nini, IP address yangu. Sorry, nifunge 192 192.168.4. Okay, imetuleta moja kwa moja, lakini for some time napoenda kutaka uanze kwanza uingie kifupi. Labda wacha tuone sehemu nyingine ambayo tunaweza tukaona kwa mwanzo kabisa. Nafungua browser nyingine ili tuone https://192.168.2.3-444. Yes, interface ya mwanzo itakuja interface kama hii ambayo itatutaka ku login, lakini nakwambia your connection is not private. Kwa hiyo usiogope, just nenda kwenye advance. Ukienda kwenye advance uki scroll down utakuta kitu kimeandikwa proceed to 192.168.2.3 unsafe. Usijali, uwe just click hapa. Sasa itakuhitaji uingize username ambayo umeset kule na password yako. Kama unakumbuka tuliset username 2 na password 2. Ya mwanzo ilikuwa ni ya root ambayo tunatumia kwa ajili ya kuingia kwenye console, lakini na nyingine vile vile tunayotumia ni kwa ajili ya admin. Ilikuwa ni admin ambayo tunatumia kwa ajili ya kuingia kwenye web browser. Kwa hiyo hapa username yako itakuwa ni admin na password utaingiza password ambayo ulikuwa umeset kule wakati ulipotengeza hiyo username ya admin. Kwa hiyo password yangu ni yes. Sasa hapa tayari nimeshaingia kwenye ipfire ambayo itaonesha jina langu lo set ya machine ni ipfire 2021 but.lv.local. Hii ndio domain name ambayo niliseti kwenye video za nyuma, na hapa pia itakuwa inakuonesha traffic ambayo watu wanatumia, incoming traffic yako, lakini na out traffic gani inatoka, na yani traffic yako iko kwa kiasi gani na traffic gani inatoka. Lakini kwenye main page itakuonesha vile vile kutakuwa na sehemu mbili. Kuna sehemu ya network ambayo ni internet, kama tulivyosema hii inakuwa ni green. Internet ni green, interface na network ni internet ni red interface na network ni green interface. Kama tunavyoona sasa hivi green interface imepewa nini, red interface tumepata 192.168.2.4. Ile tuliloseti mwanzo kule kwa ni green. Sasa hivi kwa sababu tumeiset, tumeiondosha, tumeweka 3. Sasa hivi kwenye green ambayo ni LAN tumeweka 3. Kwa hiyo ile 4 imechukuliwa ile dynamic ikapewa kwenye red moja kwa moja. Kama tulivyoona mwanzo ilikuwa 80, lakini sasa hivi imepewa moja kwa moja 4. Kwa hiyo hamna tatizo. Lakini tukitizama hapa connection yetu inatuambia connected na proxy ipo on. Sasa jinsi gani tunaweza tukatumia hii ipfire kwenye control traffic na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa video hii nitaonesha tu jinsi gani sasa tunaweza tukablock URL au website kwa kutumia hii ipfire na user asiweze kuaccess hiyo website. So kitu cha mwanzo kabisa natakiwa kwenda kwenye service au kwenye network, unaingia kwenye web proxy. By default for some time inakuwa ipo hivi, usiwe na shaka kwa sababu nimesha set. Kwa hiyo web proxy unapofunga for first time inakuwa iko hivi. Kwa hiyo utatakiwa enable green, uta enable, then transparent on green pia unatakiwa enable, na uta enable supervision information. Baada hapo uta enable URL
na update accelerator. Tutazungumzia jinsi ya hii enable green na transparent. Tunapozungumzia green tume enable, hii itakuwa na uwezo wa kufilter zile website zote ambazo zimeanzia na HTTPS. Na transparent, hii pia itakuwa ina filter zile website ambazo itakuwa ziko unsecure, yani hazina HTTPS, just zimeanzia na HTTPC. Kwa hiyo hapa nita enable URL filter na update accelerator kama tunavyoona, then utakuja zako chini utamwambia restart, save and restart. Kwa hiyo nita save and restart, itachukua muda kidogo tu kwa sababu hatuwezi kufilter website bila ku enable proxy kwanza. Kwa hiyo hapa tume enable proxy yetu, baadaye sasa tunaenda kwenye URL filtering. By click hapa tu URL filtering, itakuletea moja kwa moja kwenye interface hii ambayo by default kuna URL kibao hapa zimewekwa kwa ajili ya kufilter, lakini sometime for first time na kwa ni URL kidogo, unaweza ka update hii listi kwa sababu every time, kila muda wana update hii list. Kwa hiyo unaweza kukuta list ziko 20, lakini baada ya siku 5 list itakuwa zimeongezeka. Lakini unatakiwa ufanye nini? Uupdate hiyo list. Kila time utakuwa una update tu. URL filter maintenance. Kwa hiyo unaweza kutumia update blacklist. Ukiklik update blacklist, ita update hizi kama URL ziko 5 6 hapa zimeongezeka tena mpya, utaziona. Kwa hiyo hapa pia unaweza ukatick website gani au URL nini, content gani sitaki kuziona. Kwa mfano mimi sitaki kuona content za audio video, content za dating, content za music, content za porn, content za proxy, movie, zote zimetiki kwa sitaki kuziona. Okay? Lakini vile vile chini unaweza ka custom blacklist. Hapo unaweza kaandika special website ambayo bwana mimi sitaki. Mfano, sitaki mimi website kwa kutumia website ambayo inaandikwa marka.com. Hii sitaki. Lakini na vile vile sitaki nyingine apache.org. Hizo website sizitaki. Tayari natoa antiki huko na vile vile na antiki hapa. Kwa hiyo website mbili nimeziweka hapa, marka.com na apache.org. Nasema hizi website huwa kwenye nini ofisi yangu user asiweze kuaccess. Kwa hiyo ukishatika hapo unakuja zako una save and restart. Itafanya refresh ya page hapo. Kwa hiyo tumefilter porn site, music site, proxy site, hacking site, lakini tumespecify additional kwa ni marka.com and apache.com. Kwa hiyo naweza kutizama sasa vipi naweza kazi access marka.com. Yes, nimeweza ku access marka.com na nyingine ni nini? apache.com. Apache ilikuwa ni apache.org. apache.org. Okay. apache.org. apache.org. Okay, kama tunavyoona hapa inakwambia apache.org access denied. Access to the request page has been denied. Kwa hiyo hapa kwa kutumia tumeona huku kwenye Chrome imefunguka, lakini huku kwenye Microsoft Edge haijafunguka. Kwenye Mac pia tukifungua
marker.com imefunguka kama tunavyoona, imefanya kazi. Kuna kitu chengine kidogo nitataka kukizungumza hapa. Tuone kitu, list of website does not use HTTPS. Apache microsoft.com kwa mfano hii hapa, jaribu kuaccess. Na nyingine baidu.com, jaribu kuaccess. Nimejaribu kuaccess hii myshopify.com and Baidu naniletea error, achana nayo. Kwa hiyo tuitizame hii. Tunaweza nikachukua sasa hii website mbona hii sitaki watu wa access, na copy hii URL na kwenda zangu kwenye my Apache hapa, napiga enter na paste. Ni nini? myshopify.com, then na restart server yangu au proxy server yangu. Nitakuja nitarefresh hii page. Just baada ya kurefresh tu nimeona imeonyesha kuwa access denied. Access to the request page has been denied. Naweka page nyingine, kwa mfano nataka ku block instagram.com. Sorry. Let's say sasa nataka kublock na instagram.com. Kwa hiyo hili ni block, nitachukua hii, nitacopy URL ambayo ni instagram.com. Nitarudi zangu kwenye proxy server yangu hapa, kwenye URL filter, nita-add tu hapa, nitasema instagram.com, then nita-update na kurestart. Once itapo restart, nitakuja zangu kuangalia instagram.com naipata bado au siwezi kuipata. Nikiklik instagram.com bado naipata. Sasa hapa kuna kitu kidogo ningependa kuielezea. Kwenye URL filtering, ipfire by automatically ina filter transparent website, lakini haifilti website ambazo ziko kwenye HTTPS by default. Tukirudi kwenye web proxy tunaona tume enable green na enable transparent green. Zile zote ambazo zimefilter ni enable transparent green, ambazo ni website ambazo hazina HTTPS kama tulivyoziona hizi. Kwa mfano kama hii apache.org imeblock, lakini na nyingine tuliweka ipi ile, kuna website nyingine ambayo tumeblock ambayo haina HTTPS ambayo ilikuwa ni myshop hapa. Tukija nayo kwenye myshop pia tutaiona kwa ina block kwa sababu ni website ambayo haina HTTPS. Huku imekuja na HTTPS, lakini ukifungua kwenye Microsoft Edge itakuja na kwambia blocked. Kwa hiyo sometimes kuna na website ambazo ziko HTTPS